hajamuibia. No, begi hajalichukua begi. Mwachia hajachukua. I say okay, alifunga kiunoni. Eh, yani kilichomsaidia kaifunga kiunoni. I say kaumia. Sasa mbona mafundi wamemwacha? Wale unaona watakuwa wamekunja hapa wamerudi. Kwa sababu hawezi kwenda. I say jamani, mzungu watu wanataka kuporwa begi, begi lina mapesa. Mzungu kalinyang'ania lile begi, ameburuzwa buruzwa nalo, mzungu bado analo begi lake hajaliachia. Mzungu analo begi lake. Jamani, tunaelekea wapi nchi eh? Tunaelekea wapi? Mzungu watu kaumia. Eh? Kaumia. Cheki mama watu walivyoumia maskini. Mgongo wote huku nyuma kote haufai. Jamani, tunaelekea wapi nchi? Eh jamani, kwa nini msende Ibrahim Haji kaka hapo nyuma? Tunachukua gari kaumia hata. Mkiono wote umeumia hii. Sasa sisi hapa za hapa. Ah okay. Jamani, mnaona nchi tunakoelekea? It is very very hard, very terrible. Ebu imagine, ila ndo bibi yuko strong, kaburuzwa kutoka huko wapi, begi analo kiunoni. Mmemwona bibi watu walivyoumia? I say it's very sad. Hii nchi jamani, tunaelekea wapi jamani? Eh? Poor sana bibi, I'm very sorry. Eh? Yani nchi jamani, tunaelekea wapi? Eh?